Kwa hiyo mume wangu? Oh, saa ngapi sinarudi? Sitochelewa. Kama lisani moja hivi. Au sio? Sitochelewa. Wapi kule ndio? Unajua mazingira umeacha huko. Sawa mume wangu, tayari ninge kuwahi kupika. Au sio? Haya, baadaye. Haya poa. Haya. Basi salama. Bwana mwenge. Wamde baba. Chapa. Oya. Yule anaondoka. Kama nilivyokuambia fuatilia mwanangu. Mwanangu siwazi. Fanya kweli basi. Ndio shughuli zangu. Wewe ukiona anapoingia tu. Mwanangu wewe usiwazi. Piga phone. Mimi na haina kabaya mwanangu chapa. Wewe usiwazi hapa huko. Ukiona tu anapoingia nipigie simu. Haina kitu. Haina nini. Baridi mwanangu. Cheza kama pele. Chapa basi. Kamuliza. Oya mamba. Eh bwana, kila kitu lili lako limeshafanikisha fresh kabisa yani. Eh bwana, huyu nimemfuatilia bwana, nimemfuatilia kila kona nimemfuatilia. Kuna sehemu moja nimemwona kaingia. Alafu kwa ujamaa mwenyewe inaonekana ni mkongo. Ingia ndani wenyewe ukumbatiana umeingia ndani, mbona inaonekana kinachoenda kufanyika huko ndani sio kitu cha kitoto yani. Umeona? Sasa cha kufanya wewe fanya hivi. Njoo fast hapo kumtawa nini? Huku mtawa nani hapa nyuma hapa. Hapa karibu na matenki ya maji hapa, njoo fanya haraka. Baba hizo kazi achana nazo kwanza, njoo fanya haraka huku. Poa, wanakusubiri fasta basi. Hai. Subiri. Na uhakika ni hapa? Uhakika mimi nao, yaani kwa macho yangu mawili ndomaana naingia ndani huko. Nini? Sasa hizi. Safi sana. Furu. Furu. Kabisa. Kabisa. Kwa nani? Hapa.
Hapa kuna nini? Mke wangu umeingia naye wewe huko ndani. Ah, mke wako wewe? Eh, mke wangu. Nakuta bangi mzee. Oya. Acha usiwaje. Mimi nazama ndani. Tulia bro. Tete blaga wewe. Tulia blaga. Mwache. Bongo wewe. Oya. Mbona amina huo? Hayumo. Hayumo? Mimi na uhakika. Kabisa. Wewe kwa shida nini? Kwa shida nini? Ah? Kwa shida nini? Unasikia? Wewe mshikaji? Kaonekana kijana na mke wangu huko ndani. Ah, bro unavuta bangi wewe. Ambaye ni yuko wapi? Eh? Ambaye ni yuko wapi? Hayumo huko. Ana mbele akwambia hivyo. Sasa, wewe umechanganya nyumba ni wewe. Wewe ni uhakika. Ah. Wewe ni mimi nimesahau. Bro acha bangi bro, acha kunizungua wewe. Wewe ni sana mkongo wewe. Ah basi. Eh peti. Bwana samani ni bwana. Nani mko mnatoka? Acha bangi. Samani bwana. Samani mkongo, terebie. Sawa. Terebie. Terebie. Eh nenda nyumbani kwako. Safari njema. Ah. Aenda wewe. Wewe. Bwana anafanyaje uchunguzi wa nyumba? Fresh bro, samani. Amani bwana. Unazingua mwanangu. Nilifahamu kama kaka mzee tu katakuja hapa. Ah! Nyumba wewe kameondoka. Mimi mkongo hapana kucheza na mimi.